Na wakazi wa kijiji cha Nakuse Lokwara, kaunti ndogo ya Turkana Kusini, wamehama makwao wakihofia usalama wao baada ya wahalifu kutoka kaunti jirani kuvamia kijiji hicho na kukiteketeza bidhaa na nyumba kadhaa na vile vile kuteketeza madarasa katika shule ya msingi ya Nakuse. Katika tukio hilo, wanafunzi wawili walinusurika kifo baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa risasi na wavamizi hao. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutana alisafiri hadi katika eneo hilo na kutupa taswira kamili. Ni safari ya kuelekea katika eneo la tukio. Hapa tukiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi wa akiba NPR. Hapa tunakuta kijiji kizima kimeteketezwa na uhalifu huku wenyeji wakiwa wamefurushwa. Hii ni shule ya msingi ya Nakuse katika wadi ya Kaptiri Turkana Kusini, kaunti ya Turkana. Kila kitu kimeteketezwa. Vitabu, vipatakilishi na vifaa vingine vimegeuzwa jivu. Wamechoma library. Ona, hii ni kabati ya vitabu, pia hii kabati ya vitabu bado inawaka. Ni kama walimwaga sijui chumvi, sijui petrol, paka wakakisha kwamba hii sehemu imechomeka. Raymond Ewoi, mwalimu mkuu wa shule hii ya Nakuse, amesema kuwa hawa ni wanafunzi wake walionusurika kifo baada kupigwa risasi huku masomo yakiathirika katika shule mbalimbali katika wadi hii ikilinganishwa na maeneo mengine nchini ambapo masomo yanaendelea bila itilafu yoyote. Wameathirika zaidi na hata wengine wametorokea kusoma mali kwingine, hatujui ati hali yao itakuwa namna gani. Hawa wamepigwa risasi, huyu amepigwa risasi na karibu hata kuuawa. Ni Mungu tu ndiye amewasaidia. Vitabu vimechomwa, madarasa imechomwa, hata saizi moto inawaka hata saizi. Hapa ni kilio tu. Baadhi ya wanakijiji hawajui pa kwenda, kila mmoja na mzigo wake. Wito wao ni kuitaka serikali kuamua kutokana na hali hii ya utovu wa usalama. Tutoka kwa nani? Tana serikali kani? Kenya kani yo? Ya Uganda ama Ethiopia ama Sudan? Tutaenda kwa nani? Kama Kenya imeharibika namna hii. Wakati tulipiga kura tulisemekana wacha tufike iweke watu ya Kenya. Ni nini ametumaliza? Si unaona baba pokoti wamecha kutufukuza sisi. Joni mimi nabeba baki saa hizi. Ataka kutoroka niende mbali sana. Sina acha chochote. Tasimama wapi? Njia niko naye. Maji hatuwezi kupata. Haya yanajiri wiki moja baada ya waziri wa usalama wa ndani Kindiki Kithure kuzuru kaunti hii na kufanya mikutano ya usalama. Profesa Kindiki amekuwa juzi hapa Turkana. Badala kukuja mahali inaadhirika, anaenda mahali kuna amani at least. Na hapa kuna maneno mabaya machafu inafanyika na hata zinaendelea. Na mimi najua hata mahali yako anajua kuna kitu inaendelea Turkana South, especially Kaptiri Ward. Kamishna wa Turkana Jacob Ohuma amesema kuwa vitengo mbalimbali vya usalama vimetumwa katika eneo hilo kushika doria na kuimarisha usalama. Operation inaendelea kuwaondoa kabisa na kuhakikisha kwamba hiyo mahali imekuwa salama ili wananchi wa Turkana wafugaji warejee katika maeneo yao ya kulisha mifugo na shule ile ya Nakuse iweze kuangaliwa ifanyiwe ukarabati. Hali ya taruki imetanda katika kijiji hiki cha Kaptiri katika kaunti ndogo ya Turkana Kusini huku wengi wakihamia wasikojua. Sekta ya elimu vile vile imeadhirika baada ya wanafunzi kadhaa kupigwa risasi na wajangili. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Kaptiri Turkana Kusini. Mimi ni Mike Ekutan. Asante sana ndugu Mike kwa taarifa hiyo.